بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بكل حمد، والصلاة والسلام على النبي محمد وعلى آله وأصحابه أولي فضل ومجد، وعلينا معهم وعلى جميع أمته من المؤمنين والمسلمين إلى أبد الأبد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa furaha zetu na za wenzetu, Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine tena kukutana katika kipindi chetu hiki. Tuliyozungumza katika wakati uliopita ilikuwa ni kisa cha Mtume Musa. Mtume huyu, kama ambavyo Qur'ani yatueleza katika mafundisho ya waliopita kama mitume na baadhi ya viongozi wengine, tupata liwaza, tupata busara, tupata mafunzo, tupata kujua mambo ni yale yale. Binadamu ni yule yule. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nas. Siku tunazibadilisha tu kwa watu, hawa walikuwa hivi, hawa walikuwa, lakini mtu ni yule yule, matendo yake ni yale yale. Kwa hivi kuna mambo ambayo tunaona hatuwezi. Mwenyezi Mungu anatupa visa vya wanadamu wenzenu walioweza, wanadamu wenzenu waliochukua mambo kwa hadhari na kwa utulivu wa maisha. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, kadhalika nakusu alaika min anba'i ma qad sabaq. Hivi ndivyo tunavyofanya, tunawapa waja wa leo habari za yale yaliyotangulia kwa waja wenzi wao. Waqad atainaka min ladunna dhikra. Tukikupa visa hivi tunakupa ilmu, tunakupa mawazo, tunakupa busara kuyafikiria mambo yalivyokuwa, na ukajua na sisi ni watu vile vile. Man a'radha anhu, mtu akivipuza. Binadamu na desturi ya kupuza, badala kukaa ukasikiza visa vya kisawasawa, ukashughulika na makatuni na kadhalika na kadhalika. Sasa Mungu wasema, hii ni surati Taha. Mungu wasema, man a'radha anhu, atakayevipuza vile visa vya waliopita wenzenu, walikuwa watu kama nyinyi, mukivipuza, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Binadamu atalazimika kubeba miji dhambi mikubwa kwenda nayo siku ya mwisho, ambayo itakuwa ni mateso na adhabu juu yake. Hivi ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fihi, akaye maisha katika moto wa Jahannam, wasaa lahum yawmal qiyamati himla. Itakuwa ni uzito mkubwa, ni dhiki kubwa, ni mateso yasiyokuwa na mfano. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe yuendelea kutueleza. Kwa hivi sisi tulikuwa na kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa ni mlimwengu mwenzetu, ameishi katika dunia, amepata visa mbalimbali kama nilivyoeleza. Wakati wa kuzaliwa ni wakati ilipokuwa viongozi au muongozi aliyekuweko, mtawala aliyekuweko, aliamua tu kuua wana wa watu, kuua. Na haya ni mambo yanapita
Hukaa akasahulika, dunia ikarudi tena ikafanya ikawa hivi, kumtia adabu huyu, muue huyu, mmalize huyu, mfanye huyu, ukaichukua kama hii dasturi ndio mkao wako wa kuwatia watu hofu na wasiwasi. Tutayaeleza haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi hapa na pale katika maisha yetu. Ni mambo ambayo yataka kufikiriwa, kwa nini yatokea. Qur'ani imesema nini juu ya matokeo ya mambo haya, yaletwa na nini? Lakini kitu ambacho nataka kumaliza kwa kisa hiki cha Musa ni wakati wa kuonesha Mwenyezi Mungu utawala wake na unguvu wake na ile ufalme wake. Mwenyezi Mungu si mfalme wa kuambiwa sasa nipani maji. Ni mfalme kweli, lakini sasa nina njaa, wekeni chakula. Ni mfalme kweli, lakini sasa niekeni gari nitaka kwenda. Mwenyezi Mungu Al-Hayyul Qayyum ni uhai, ni yuhai Al-Qayyum, aliyesimama imara. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatikani na mababaiko wala hapatikani na usingizi. Yuko hai maisha, ana nguvu maisha, kila alichonacho kimemkalia maisha. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha watu, haswa wanawake. Kuna mtu anaua watu, genge la maaskari huku na kule lazunguka. Mwanamke huyo aliyekuwa amemzaa Nabii Musa akapata wasiwasi kama nilivyoeleza, na Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, wala tahzani, mama usifanye huzuni. Mwanamke ni mtu mheshimiwa sana. Mwenyezi Mungu amesema naye huyu direct, hakumtumia mtu. Wala tahzani, wala takhafi wala tahzani, mtie mwanayo katika bahari, usipate hofu wala usipate huzuni. Inna raduhu ilaik, sisi tutakurudishia mtoto wako. Wajailuhu min almursalin, na ashapangwa kwamba atakuwa mtume wa dunia katika mitume waliokuja. Huyu ni Musa, mtume ambaye aliaminiwa na watu wengi. Sasa yaliyopita niliyowaambia yakafanywa, mama akakaza roho akamtia mwanawe baharini, lakini mwisho wa mwisho, qalat li ukhtihi qussihi, akamwambia binti yake ambaye ni ndugu yake Nabii Musa, fuatilia, angalia haya yanayopita. Fabasarat bihi, akampata kule anakopelekwa. Kwa hivi yeye yuko kando kando, yule binti aangalia wanavyofanya wale, wakamchukua wakampeleka mpaka ndani kwa mama wa taifa siku hizo. Kwa hivi wahum la yashurun, hawaelewi kwamba kuna kidudu mtu ana hizi habari. Waharamna alayhi almaradhi, sasa nusura ya Mungu yaja. Alimwahidi juzi au jana au leo asubuhi, mtie huyu mtoto wako katika bahari na sisi tutamrudisha kwako, usijali. Mama akatoa amri dadake Musa amfuate kuangalia matukio, kutakuwa nini kule endako. Akafika. Alipofika, jambo la kwanza, mke wa Firauni ndiye aliye mama wa kitaifa siku hizo, ndiye aliyebabaishwa na huyu mtoto. Yeye alikuwa hajapata mtoto, akija kifungua kisanduku ni mtoto wa kiume. Kipumbazi changu, piga ile kitunu cha kipumbazi changu, kumbe ni mtoto mzuri hivi. Huyo ndiye atakayekuwa kituzo cha macho yangu, na
kaa naye hapa, la taktuluhu. Akatoa amri kuiambia dola, akatoa amri kumwambia kingi, la taktuluhu, maua watoto najua, illa huyu musimuue, muacheni hivi hivi. Ni katika wale ambao nimepumbazika nao. Sasa hikma nini, kafanyika nini hapa? Waharamna alaihi almaradhia, tukamfanya huyu mtoto hakubali kunyonyeshwa na mamedi wote waliokuweko, mamama waliokuwa wamezaa karibuni, kadhalika kila aliyekwenda kutaka kumnyonyesha Musa. Mwenyezi Mungu asema haramna alaihi, tulizuia bila wale kujua nini chaendelea. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin. Sasa yule msichana aliyetumwa kwenda kumwangalia Musa na yatakayotokea, aliposikia kwamba mke wa mfalme amemchagua huyu kuwa hata atamfanya mtoto wake, hivyo akajua sasa hapa, na aona msichana kwamba wanyonyeshaji, mamama, maids wote wamekataa kunyonya. Nabii Musa alikataa kunyonya matiti yao. Faqalat, msichana akamwambia, hal adullukum, kwa nini siwashauri mimi, ala ahli baitin, kwamba kuna nyumba fulani, yakfulunahu lakum, ataweza kumnyonyesha huyu mtoto. Kwa hivi huyu mtoto ataweza kupata malezi ya utulivu hapa hapa. Hawa waliokataa Musa kunyonya, amekataa, lakini mimi naijua nyumba ambayo yaweza kumnyonyesha huyu mtoto. Kwa hivi wahum lahu nasihun, patakaa naye vizuri, atakuja ni mnyonyeshaji na bado ni mama ambaye atakaa na huyu mtoto vizuri. Kwa hivi amri hapa ikatoka haraka iwezekanavyo, ende akachukuliwa huyu. Akatoka dadake Musa na waliomfuata katika wale watumishi na maaskari wakali, wakenda nyumbani kwa kina Musa alikozaliwa, wakampata mamake yuko, wakamwambia mama. Msichana akajua lugha ya kuzungumza na mamake, lakini mama kwa ufupi, amka twende, mambo kule hayakuwa walivyotaka jamaa. Wamemchukua mtoto, wamemheshimu, wasema mama yule mama pale nyumbani asema huyu atakuwa kama mtoto wake, na ametoa amri rasmi asiuawe huyu mtoto kama ulivyouliwa wengine. Kwa hivyo mama, amka twende. Faradadnahu ila ummihi, akaja mamake Musa akaingia katika palace, akapewa mtoto. Ni mambo amjua mwenyewe, akimweka kifuani, twende kazi, mambo yakawa sawa sawa. Kwa hivi faradadnahu ila ummihi, la kwanza ni hilo, kuonesha Mwenyezi Mungu namna alivyomrudisha mamake. Sasa maajabu hapa, mama amnyonyesha mwanawe, lakini atalipwa na serikali kwa huduma hiyo bila hawa wenyewe kutambua na kuelewa. Kaitaqarra ainuha, tumelimpeleka mamake. Mtoto wa kike ni dhaifu, kumfanya alie ateseka, pengine na yeye angetupa umri wake lakini tulipeleka kusudi wanawake watakawalisikia hili. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anawapa mambo ya kutuliza nyoyo zenu direct, kwa msaada wake unaokuja kwenu direct. Utaona mtoto wa kike ampata tabu ya kuzaa, kubeba mimba na kufanyaje, dhiki, madaktari wapelekana. Akishajifungua akatulia mtoto wa kike, atakaona mwanawe, akaoneshwa, atakaona. Sasa zile dhiki za mwanawe ameamka, mara mtoto atakalala, mara mtoto atakakunyonya, mara mtoto atakakufinikwa, ikawa ni raha za yule mzazi.
kai taqarra ainuha, tulifanya hivi ili amlee mwenyewe mtoto wake, moyo wake ukiwa makini kabisa. Wala tahzan, wala asipate msukosuko wa dhiki. Walitaalama, mama ajue, wanawake wajue, anjulishwa mwanamke huyu wajue wanawake, anna wa'ada Allahi haqqun, Mwenyezi Mungu akitoa ahadi yake haipeperushi na anga, itakuwa kweli. Walakina aktharahum la ya'lamun, tabu tulionayo ni kwamba wengi hawajui. Twazisikiza nguvu za Mwenyezi Mungu hazikuishia hapo juu ya Nabii Musa. Walamma balagha ashuddahu, alipokuwa Firauni atafuta adui yake ambaye ajua ni mtoto wa kiume, siku moja atakuja chukua utawala wake. Amesahau hata yeye aweza kufa, amesahau hata yeye aweza kuwa mzee kama si mtu wakuu, lakini jeuri zina hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu amuonesha Firauni, huna lolote, una chochote, ufalme wa kuazimwa huu, kupewa tu vijipawa kidogo, umekuwa mkubwa hivyo. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha uwezo wake. Musa amelelewa katika nyumba ya mtu amtafutaye kumuua. Yeye ndiye aliyemlisha, yeye ndiye aliyemvisha, yeye ndiye aliyempa makao ya usalama, kwa sababu bibi amesema no, na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tangu hapo alikuwa mpango ni wa kuekwa na kuwa mtu mzima Musa, na kufikia alipofikia. Sasa katika alipofikia Nabii Musa, baada ya hapa mambo ni mengi, visa ni vingi, lakini tuko katika chombo cha wakati ambapo hatuwezi kuupata wote. Walamma balagha ashuddahu, alipokuwa akawa mtu mzima, sasa akawa kijana barobaro huko. Wastawa, akastawi Nabii Musa, akawa kijana sawa sawa. Atainahu hukman, tulimpa utume. Kwa hivyo utume ni ilmu, tulimpa kuhukumu mambo, wa ilman, na ilmu ya kupeleka mambo na maisha yake. Wakadhalika najzil muhsinin, kumbe Nabii Musa katika watu wema. Mwenyezi Mungu asema hivi ndio sisi huwapa malipo, huwa ukirimu watu walio wema. Akaishi kama nilivyowaambia, sina haja kurudia vituko vyake, kwamba yeye alikwenda Firauni. Musa yuko ndani ya nyumba, mambo yaona, lakini bana amepanda sana, mpaka akatangaza kuambia watu kwamba idhnada naam, akawaambia watu kwamba mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Nyinyi mtafuta Mungu, Mungu ni mimi. Musa hana chochote cha kuambia, Mungu wenu ni mimi. Hila zake zilikuwa nyingi bwana huyu. Alipoanza utukutu wake na kwa mambo hasikii, walikwenda mitume wawili kama ninavyowaambia, Musa na ndugu yake Nabii Allah Harun, lakini huyu bwana hakusikia. Hawa vijana wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wa kweli Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo. Mara nyingi watu katika uongozi wataka wamkumbuke na Mungu, na Mungu yuwasikia. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Muhammad, watu wangu wakikuuliza mimi niko wapi, ukisikia watu wanitafuta, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya waombao. Idha da'ani, wanaponiomba. Si kwamba mimi ni Mungu hawanioni wakaniona mimi niko mbali. Mwenyezi Mungu atuambia mwenyewe, inni qaribun, niko karibu. Haya mambo yanayofanya, haya mambo unayoyafanya, vituko unavyofanya, awe nani, Mwenyezi Mungu yuko karibu, aviona mwenyewe.
Waqala Musa, Nabii Musa akapeleka application yake kwa Mwenyezi Mungu, watahadhari sana waliopata madaraka, hata ya nyumbani, hata ya mtaani, hata ya mjini, hata ya lolote lile. Unapopata ujue kwamba hiyo ni heshima umepewa na Mwenyezi Mungu, chunga sana. Ukiyapeleka mambo kuzidi unga, kuzidi maji, ni atapewa habari Mwenyezi Mungu. Waqala Musa, Nabii Musa akasema, rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan, ya Rabbi Mungu, wewe ndiye uliyempa huyu Firauni mali mengi, mapambo ya kila sampuli, fil hayati dunia, katika maisha haya tunayoishi. Rabbana liyudhillu an sabilik, yote haya anatumia huyu Firauni kuwaudhi, kuzichefua njia zako za kheri, njia zako za kusikizana. Yeye ni mkubwa, yeye ni mkubwa, yeye ni mkubwa tu. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, atmis ala amwalihim, viongozi ambao mmepata madaraka popote, yawe makubwa yawe madogo, madaraka ni milki ya Mwenyezi Mungu. Anapokupa madaraka haya, kuwa kama alivyokupa aweza yaondoa. Dua ya Musa amwambia atmis ala amwalihim, wafilisishe hawa, washdud ala qulubihim fala yu'minu, mweke Firauni na jeuri zake hivi hivi, tusimuone kwamba kesho amekuwa muumini wa kutembea barabarani, wakati ameua roho ngapi, wakati amedhulumu wangapi, wakati amewamaliza wangapi. Hata yaraul adhaba, muache Firauni na jeshi lake na watu wake waone adhabu yako al-alim, iliyokali sana. Qala, kajibu Mwenyezi Mungu kumjibu Musa, qad ujibat da'watukuma, maombi yenu yamekubaliwa. Fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Ndio mmesikia, na huyu ni mmoja, tutamtia adabu, lakini na nyinyi simameni imara katika kheri. Musikae kwa sababu fulani afanya uchafu mukamlipa uchafu, fulani afanya dhulma mukamlipa dhulma. Fastaqima, simameni imara katika amri zangu, katika makatazo yangu, katika mifumo yangu niliyowapa, kaeni imara. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, musikae mkayafanya fashion yale mambo ambayo wapotevu wamefanya, na nyinyi mkataka kuigiza, ukaona kwamba na wewe wafaa kuwa kama yeye, na wewe wafaa kuwa rafiki yake yeye. Kwa hivi Mwenyezi Mungu amwambia Musa, dua imekubaliwa. Watahadhari watu ambao wanakwenda matata katika maisha ya kusumbua watu, kwamba dua za walioko katika nchi yako, katika mji wako, katika mtaa wako, katika nyumba yako, siku moja Mwenyezi Mungu atasikia sauti zao na mambo hayatakuwa mazuri kwako. Kwa hivi yakatokea yaliyotokea, wakati hatuna tena, tutapata kuyasikia katika wakati wetu wa pili inshallah. All right, listen up. Politics are the mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional US and Europe with delivery to Kenya made easy. Shop global, delivered to Kenya. Sign up today on rapidgroup.com and start shopping globally.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena kama tulivyoahidi. Sasa vituko vya Firauni vikazidi. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa na Harun, watoweni Bani Israeli, wapelekeni ng'ambo ya pili, wende wakapate pahali watulie. Badala ya kukaa na Firauni, wakae na mitume wa Mwenyezi Mungu, wasikize rehma za Mwenyezi Mungu zitakazoshuka kwa namna mbalimbali. Wajawazna bibani Israila albahara, wakati huu tukawavukisha bahari. Lieleza hii, tukawavukisha hawa wafuasi wa Nabii Musa na Harun, tukawavukisha bahari. Lakini mfalme mkubwa Firauni, faatbaahum Firaunu wa junuduhu, bado wadui pale pale, watu wawatesa, waadhibu. Mwenyezi Mungu amekupa time, kaa wewe hapa, waache hawa wende wakatafute pahali mbali na wewe wapumzike. La, kwa kibri na kwa jeuri na kwa uwezo. Wajua watu wakishakuwa na uwezo hubadilika mwanadamu. Innal insana la yatgha arraahu staghna, Qur'ani yasema binadamu hubadilika akijisikia yuko okay kipesa, kimali, kitime. Huanza kuwa na vituko fani na kutosikiza hata watu wazima, kutosikiza hata washauri wake, kutowasikiza hata wale ambao wana roho nzuri na yeye. Lakini hili mwanangu si zuri, hili mwanangu si zuri. Ikuwa mara nyingi innal insana la yatgha, Qur'ani yasema katika sura ya kwanza, mwanadamu hupotea, mwanadamu huharibika, mwanadamu huenda bala arraahu staghna, anapojiona kwamba yuko sawa, yuko okay, mapato yako, pesa ziko, nguvu ziko, na vitakataka kadha wa kadha. Sasa faatbaahum, amri ya Firauni ikawa jamaa hawa, yeye mfalme mwenyewe na majeshi wamfuate Musa alipoingia na wale watu wao, baghyan wa adwan. Hakuingia kwamba basi kule ndafanya suluhu, au ngoja tuangalie huko mwendako kuko vipi, ngoja tutangamane na nyinyi tuone kwamba tuweza kukaa pamoja, tuweza kuelewana. La, baghyan wa adwan, aliamrisha majeshi yamfuate Musa na wafasi wake kwa sababu ya kuwafanyia uadui na uchafu na balaa. Lakini mambo yakamwendea kombo. Musa akapita, akatokeza upande wa pili. Firauni akakwama katikati ya maji. Mwenyezi Mungu asema hatta idha adrakahu algharaq, mpaka ilipofika sasa yuangamia. Qala, ndio sasa ataka kufanya suluhu, ndio sasa ataka kufanya ataka kuwa mwaminifu, ataka kuwa muumini. Asema nini? Amantu annahu, na amini kwamba Mwenyezi Mungu, tena kwa hakika ya mambo, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, na amini ya kwamba Mwenyezi Mungu, uhakika wa mambo ni Mwenyezi Mungu ambaye na muamini yule Mwenyezi Mungu aliaminiwa na wana wa Israeli. Jina hamjui kwa jeuri zake. Wa ana minal muslimina, sasa na mimi nishakuwa mtu mwema. Chunga sana misani hivi. Musa mwambia Mwenyezi Mungu, usimfanye kusilimu huyo kwa adhabu alioadhibisha watu, vituko alizowafanyia watu,
mauaji aliyoweka miaka nenda miaka rudi, aua tu wana watu. Usimfanye huyu akarudi akataka kuingia katika kundi lako, kuingia katika dini yako, ukamsamehe akarudi kuishi tena. Yanatokea hasira za binadamu, mara nyingine zinakuwa imefika hata yule aliyekuwa ataka asilimu ambia sasa huyu basi. Jibrili amwambia Mtume Muhammad siku moja wakizungumza, amwambia Muhammad, I wish ungekuweko wakati Firauni atakapiga shahada kuwa atakakuwa Muislamu, kuwa atakakuwa mfuasi wa Musa, kuwa atakakuwa muumini. Nilichukua matope ya bahari nikamshindilia katika mdomo wake asitamke. Kwa hivyo nakwenda wewe mpaka unachukiza mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu, unakuwa katika hatari sana. Jaribu kuona kwamba tuenda vizuri. Sasa twapiga macho tu Uislamu wasema nini na mambo ambayo yanatupata katika ulimwenguni. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, ma afa Allahu ala rasulihi, yale mapato ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtume, yani kiongozi. Huyu alikuwa hapa ameminiwa mtume, lakini ndiye alikuwa kiongozi. Mina ahli alqura, kutoka katika biashara, zaka, mambo yoyote yale. Mukipata mapato, usikie nchi imebarikiwa ina uvuvi, umesikia nchi imebarikiwa imepata dhahabu, umesikia nchi imebarikiwa inapata. Visiwe vitu vya mtu mmoja, visiwe vitu vya grupu moja. Mwenyezi Mungu asema vitu alivyovileta Mwenyezi Mungu, aliyevileta ni yeye. Vitu alivyomimina Mwenyezi Mungu kumpa mtume wake kutoka katika maeneo mbalimbali, kodi za mitaani au zaka au zile zinaitwa ngawira, vitu hivi bado vyabakia falillahi, vyabakia kwanza kuwa vya Mwenyezi Mungu. Ikiwa untawazwa vitu, intoka almasi nchini, intoka dhahabu nchini, kuntoka samaki nchini, kuntoka nini, kwanza wewe kama kiongozi simama kujua kwamba hii ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walirasuli, apewe huyu kiongozi, wali yeye apate kutoa, walidhil qurba, kwa wale ambao wanatabu katika jamaa zake, waliyatama, muangalie katika maisha siku zote kuna kuja watoto ambao ni mayatima, wazazi wao wanakufa, mama zao wanaondoka, baba zao wanaondoka. Hawa ni watu juu ya dola, watakiwa watizamwe. Walmasakin, kuna wale maskini wanapata lakini hawatosheki, haviwatoshi famili zao. Kwaweza kuwa maskini ana watoto wengi kuliko kiongozi, aweza kuwa maskini ana famili kubwa kuliko famili ya governor, kuliko famili ya chifu, kuliko famili ya yoyote. Musisahau jambo hili. Katika dunia kuna wabni sabil, kuna vijana wa barabara. Vijana wa barabara, baba yao ni barabara, mama yao ni barabara. Hawa ni watu kwa namna mbalimbali. Kumetokea katika nchi zao matatizo, wameona kwamba waje katika nchi yenye amani, waje katika nchi ambayo ina uadilifu, angalau na wao wapate ruzuku. Pengine wataandikwa kazi, pengine watajaliwa chochote cha kuweza kuwasaidia kupeleka maisha yao. Ibn Sabil, watoto wale marefugee mbalimbali wanaokuja kwa hali za matata yaliyotokea kwao, wameshindwa kuishi kwao, wakaja huku, wapokeeni vizuri, bado mali mulionayo ni milki ya Mwenyezi Mungu, na hawa watu yatima, maskini, mkosefu, bado ni mtu wa Mungu. Hakumweka Mwenyezi Mungu kwa sababu umtese. Mwenyezi Mungu amemweka kwa utaratibu unaofaa ili kupatikane
kubadilishana ihsani. Mwenyezi Mungu asema katika mita mingine ya Qur'ani, lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardhi, lao Mwenyezi Mungu angempa kila mtu watakacho. Wewe wataka 100 million hizo, 100 billion hizo, 100 billion, 100 billion, 100 billion, nyote mukawa muko katika billions za maisha, labaghaw fil ardhi, watu watakuwa wapumbavu. Kwa sababu sasa nani atakaye kushonea kiatu na kila mtu bilioni zake? Nani atakaye inama kukufulia nguo na kila mmoja ana bilioni zake? Nani atakaye kujengea nyumba na kila mmoja na bilioni zake? Mwenyezi Mungu akatoa kuwapa watu kikundi fulani zaidi ya kikundi fulani, kupatikane udugu wa kibinadamu. Nyinyi ndugu moja, nyinyi ni kitu kimoja, kweni rangi mtakazo kuwa, lakini nyinyi ni kitu kimoja. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyinyi mwatoka kwa Nabii Adam, ni mtume wangu, ni nabii wangu, na yeye ametoka katika mchanga. Ndivyo nilivyopanga. Kwa hivi Mwenyezi Mungu akaleta huyu amesoma zaidi apate kumsomesha ambaye amepungukiwa, huyu ana mali zaidi apate kumpa kazi ambaye amepungukiwa, huyu ametajirika mno aweze kuwa rehemu ambao wamedhoofika, ambao wamekosa, ambao wamekosa wazee wao na kadhalika na kadhalika. Hazikuja kutaka kutawaliana, kukaliana, kukanyagana kwamba basi ni wewe tu, ni wewe, ni wewe. Kwa hivi sikiza hikma ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya mapato na mali, ambapo ndio mbio zinazowakimbiza watu mpaka kufikia watu kuua wenzi wao, kuwakanyaga wenzi wao, kuwafunga wenzi wao, ambapo Mwenyezi Mungu asema katika sura hii ni Suratul Hashri aya ya 7, kaila yakuna dulatan bainal aghniyai minkum, musikae katika ulimwengu mukafanya mali wanaofaa ni watu fulani tu, wakaganyiana wao kwa wao, wao na kabila zao, wao na marafiki zao, wao na wenzi wao. Musifanye makosa hayo. Mukifanya makosa hayo mutafanya makosa ya kutafuta mahasimu, matafuta watu wa kuteta na nyinyi. Kuna mtu inna Allaha ma'a sabirin, na njaa yake atasubiri, atalala barabarani na kujifunika makaratasi, lakini atakuja amka siku moja, kwa nini twafanywa hivi? Kwa nini twafanywa hivi? Hii ardhi iliyotoa almasi au mti uliotoa mazao ya thamani au zile zaitwa nini hizi zinazotoa dhahabu, ni milki yake. Unaona Mwenyezi Mungu hakuziweka mtaani, hakuziweka karibu yako, zimewekwa milimani huko, zimewekwa huko, kwa sababu ni kuonesha Mwenyezi Mungu leo dhahabu chombo cha thamani, chombo cha kupendwa, chombo cha kila aliyefana ataka awe anayo, lakini imewekwa mchangani, milimani, maporomokoni huko, timboni, kwaitwa kule matimboni. Kwa hivi ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiumba dunia ya mtu mmoja, kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, isiwe katika mipango ya dunia mnavyofanya wanadamu utajiri ni wa watu fulani tu, utajiri ni wa watu kadha tu, utajiri ni wa watu kadha tu, watu fulani wakae dry, wakae tupu. Haiwezekani mambo hayo, mutakuja katika misukosuko mikubwa. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, kile Nabii Muhammad alichowagawanyia katika
katika hali ya uadilifu, katika hali ya mapenzi, katika hali ya kusaidiana, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni vyombo, ikiwa ni mambo, ikiwa ni chakula. Fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tumemleta mtume kukaa na nyinyi, kuwapa kiwafaacho na kuwaondolea kile ambacho Mungu amewakataza, mtume atakataza. Wama nahakum anhu fantahu, lile alilowakataza mtume, musifanye dhulma, musifanye balaa, musifanye hivi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mwenye hasira na adhabu kali sana, subhanahu wa ta'ala. Siku ya siku utakuja jua kwamba wanapata adhabu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, mitume wakazungumza, ni kunasihiana, ni kuelezana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha walimwengu wanavyoweza kwenda katika ulimwengu huu, ndio wawe salama, ndio wawe watulivu. Ma min amirin, hakuna mkubwa yoyote, hakuna mkubwa yoyote. Waweza kuwa mkubwa chifu, aweza kuwa mkubwa gavana, aweza kuwa, lakini yoyote ambaye amepawa madaraka ya kuwa mkubwa, ma min amiri asharatin, hata ukawa wewe ni mfalme wa watu 10 ndio walioko chini yako, illa wa huwa yu'ta bihi yawm alqiyama, siku ya kiyama katika hisabu. Furahikia mambo haya hapa, lakini siku ya hisabu utaletwa maghlulan, umetiwa pingu. Atakuwa ametiwa pingu. Nini kitamfungua? Chifu wetu anatiwa pingu, mfanyabiashara wetu anatiwa pingu, nani mkubwa wetu anatiwa pingu. Nini? Kwa sababu ikiwa uliwafanyia watu dhulma katika ulimwengu, zitakazo kufungua ni uadilifu. Wale waseme watafunguliwa, utakuja na watu wako mbele za Mwenyezi Mungu. Wakiwa wale wako huru, wewe umetiwa pingu, kitakachokufanya ufunguliwe pingu zako ni wao watakavyosema ulivyoamiliana nao katika maisha ya dunia. Ulipokuwa na uwezo, ulipokuwa na cha kuzidi, ulipokuwa na mali, uliamili vipi watu waliokuwa chini yako hawana mali, hawana. Habari inayotufikia, fakama takunu liibadillahi, utakavyowafanya waja wa Mwenyezi Mungu, yakunu Allahu la, Mwenyezi Mungu na yeye yuko nyuma yako. Ikiwa watu hawa utakaa nao kwa wema, Mwenyezi Mungu atakufanyia wema, atakulipa kufanyia ihsani waja wake. Utakavyokaa kwa wema, yakunu Allahu laka, na Mwenyezi Mungu atakuweka katika maisha ya wema. Fakhtar li nafsika alhala allati turidu an yuamilaka Allah, tafuta ni mpango gani ambao wataka Mwenyezi Mungu akuweke nao. Faamil ibadahu bidhalik, Mwenyezi Mungu akwambia chagua lile ambalo wataka Mwenyezi Mungu adili na wewe vipi. Kana watu wangu kwa wema, watu ni wangu. Mwenyezi Mungu, hawa ni ibadi, ni waja wangu. Kwa hivi kana waja wangu, wafanyie mazuri ni kufanyie mazuri, wagandamize na mimi najua la kukupata. Ihdhar an tuadhiba nnasa, kwa jambo lolote lile usitumie pawa yako kuadhibu waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni watu. Fayuadhibuka Allah, Mwenyezi Mungu atakutesa.
Qala sallallahu alayhi wasallam, Nabi Muhammad katika habari sahih amekuja na habari hii, inna Allaha yuadhibu alladhina yuadhibuna an-nasa fi dunya, Mwenyezi Mungu huwaadhibu wale ambao Mwenyezi Mungu humtesa. Naweza kumwona mtu na cheo chake na balaa zake na nini zake, si twalala mtu mmoja mmoja, yeye alindwa na watu dunia nzima. Nini? Kwa sababu na yeye pia ana hofu zake za akiogopacho. Mche Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumcha Mwenyezi Mungu, kaa na watu wako vizuri. Basi ukiwa chifu, ukiwa subchifu, ukiwa seneta, ukiwa gavana, ukiwa waziri, ukiwa mkubwa wa nchi, kaa na watu wako vizuri, Mwenyezi Mungu ataamiliana na wewe vizuri. Mwana Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na habari muhimu. Qalat, asema bibi Aisha, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, yakulu fi baiti hadha, neno hili alisema hapa nyumbani kwangu. Nabi Muhammad katika mazungumzo mwana Aisha asema habari hii ameisema hapa nyumbani kwangu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man waliya min amri ummati shay'an, yoyote atakayepewa madaraka ya kutawala umma wangu, watu wangu, fashaqqa alaihim, akawa ni kuwasumbua na kuwatia dhiki, leo hili kesho lile, balaa hizi mara hivi, fashquq alaihi, ya Rabbi mtie dhiki huyo mtu, mtie dhiki hizo power alizonazo, mtie dhiki juu yake kama anavyowasumbua watu. Waman waliya min amri ummati farafaqa bihim, yule ambaye amechukua madaraka ya kukaa na watu wangu, farafaqa bihim, akafanya upole naye, farfuq bihi, basi na wewe ya Rabbi mfanyie utaratibu wa kuafikiana, awe yuaishi vizuri, awe yuaishi kwa huruma na kuangalia nilipi linalosumbua, nilipi ambalo linakuwa linatia dhiki, watu waondolewe. Watu hawastahiki kwa haki za muumba wao Mwenyezi Mungu kwamba wasumbuliwe watu, kutiwa tabu hizi na zile. Tuambiwa katika mafunzo yaliyoko katika Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha kanat umaraukum khiyarakum, ikiwa viongozi wenu wale wanaokaa na nyinyi ni watu wema kwenu, kuna dhiki gani? Nani amelala chini? Nani hajakula? Nani hajafanyaje? Na matajiri mtakaoishi nao ni wale makarimu kwenu. Wa amrukum shura bainakum, na mambo yenu mwaitana, mwakaa chini, mwaelezana, mwawasikiza wanyonge, mwawasikiza wakubwa, lakini ni mashauri baina yenu. Fadhaharu al-ardhi khairun min batniha, hapo itakuwa dunia ni pahali pazuri pa kukaa kuliko chini ya dunia. Lakini watakapokuwa wa idha kanat umaraukum shirarukum, watakapokuwa viongozi wenu ndio maafa kwenu, wa aghniyaukum bukhalaakum, na matajiri mbele mabakhili watupu, wanayo mali, yeye kama amalan faaddada, yeye kazi yake kujua tu saving account yasema nini, account ya nje yasema nini. Mukipata hawatoi wasaidii watu. Wa amrukum ila nisaikum, na watakaokuwa mambo yangu kuangalia mambo ya kupamba wake zao na hivi na hivi, fabatnul ardhi khairul lakum min dhahriha, wanadamu mtapata tabu sana kuishi katika ardhi namna hii. Inakuwa afadhali ndani ya ardhi mauti kuliko kukaa
Hii ni habari iliyozungumzwa na matahadharisho ambayo Mtume Muhammad ametuletea. Nasaha yetu kwa viongozi katika kuja katika jambo la mapatano na kusikizana na mashauri ya pamoja ni busara katika busara zilizo Mwenyezi Mungu aliyotuteremshia hivi karibuni. Mwenyezi Mungu ajalie idumu busara hii, iwe tumekaa kama ndugu, tumekaa kama wapenzi baina yetu. Tajiri awe na utajiri wake, maskini asipate dhiki. Kuwa kuna mtu hali na wewe una mabilions yazunguka huku yakenda huku yakifanya hivi, Mungu atamlipia huyu siku moja, si mambo mazuri. Salamu alaikum.